kazi ya useremala, inajua kazi ya welder, inajua kazi ya mechanic, inajua kazi ya electrician, inajua kazi ya kuezeka nyumba, lakini hawana certificate. Sio? Tutawapatia certificate. Inaitwa recognition of prior learning. Utapata shahada kutoka kwa serikali ili wanaweza kupata kandarasi ya serikali. Sawa sawa? Yes. Eh? Yes. Wakulima wetu tunawasaidia. Eneo hii ni eneo ya kulima, sio? Yes. Tutakupanda vifaa vya kulima, kupanda mbegu, kupanda mbolea. Yes. Nimetangaza tutateremsha bei ya mbolea. Yes. Kutoka 6,000 hadi 2,000 kwa gunia. Alafu vile vile kwa upande ya soko, hakikisha kwamba bei ya mahindi inapanda juu vizuri, ili wakulima waweze kupata riziki yao kulingana na jasho yao. Mnaunga mkono hiyo? Tena hatutakubali wengine walete mahindi kutoka nje kama wakulima wetu bado wako na mahindi katika store yao. Mpaka ile mahindi yuko naye katika mgala yetu iuzwe yote. Ni kama kuna upungufu tunaleta kutoka nje. Sawa sawa? Yeah. Lakini mimi na hakika ya kwamba wakulima wetu wakipata msaada utalima mahindi ya kutosha hapa. We want to be self sufficient in food production. Sio ni sawa sawa? Yeah. Kwa upande ya matibabu tunaleta kitu kinaitwa baba care. Semeni baba care. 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 Baba care itahakikisha kwamba vituo vya matibabu ziko karibu na pale watu wanaishi. Na kuna dawa, na kuna nurses na daktari huko ndani. Sawa? Alafu kila Mkenya, watoto, wakina mama, vijana, wazee, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia. Ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono hiyo? Unaunga mkono hiyo? Tuko na mpango ya kumaliza ugonjwa, ujinga na umaskini katika taifa letu. Kenya itainuka. Kenya itainuka. Wale baba anasema wale wengine domo kaya. Ardhi matako matako juu. Matako juu. Anataka kupea atimoto wa maa, matako yako anataka kupeleka wapi? Anahalagani matako yako, maneno matupu matupu tu. Wale wako na shida, sio? Sasa mimi nimekuja hapa na viongozi wengi, nataka wasalimu nyinyi, sawa? Kwanza wacha gavana aanze. Haya haya vijana, vijana, wamama, haya, hebu nipatie mkono ya baba. Namba brigadia Mrembe. Mrembe swa. Leo sisi kama viongozi tumesema tutembee na baba vijijini. Tumetoka Ndalu, tumekuja hapa brigadia, tunaenda Tongaren, tumalizie Naitiri, alafu tuende Webuye East. Nyinyi mmekubali kutembea na baba tarehe 9 mwezi wa 8? Mmekubali? Mimi nataka kuuliza. Juzi nimesikia hawa jamaa wamekuja wamekuwa hapa. Na wamekuja wakizungumza kwa agreement ya Kenya Kwanza. Na kwa hiyo agreement ya Kenya Kwanza waliambia Musalia na Weta ati kwa sababu wanataka wapate 30% ya serikali ya Kenya Kwanza, lazima wapate kura 70%. Mimi nauliza watu wa brigadia, 70% yuko hapa? Kawe! Hakuna 70%? Mimi nataka kuambia haya jamaa, juzi nimesikia story ati buy one get one free, buy Musalia get Weta free. Hebu rudia, buy Musalia get Weta free.
Nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8 mtasimama na Raila Amolo Odinga. Acha niwaachie hapo kwa sababu tuko na nini nyingine. Hello. Kabla zaenda huko niko hapa mtu yangu anataka kupigia debe. Niko hapa na bara Eseli Simiyu. Eseli huyo nimeona huyo Eseli ni mtu yangu huyo. Yeye anasimama imara katika bunge. Yeye ni mwanaume kamili. Akiwa na wewe kwani ana akili nzuri. Anaelewa mambo haraka haraka chap chap. Mtoto anajibu chap chap. Yeye ni daktari tena, sio? Mtampigie kura. Mtampigie kura nione kwa mkono. Alafu niko tena mjana wenu hapa. Alikuwa anataka kusimama wa rais lakini amewacha sasa. Hapo na mimi Dr. Muhisa Kitui. Tuko naye katika timu yangu ya rais huko. Sasa let's take over. Haya, Brigadia we! Brigadia we! Brigadia, mmekaribisha baba. Niona kwa mkono wale wamesema baba endelee. Baba endelee, asiendelee. Aendelee, asiendelee. Aendelee, asiendelee. Sasa kuna wadosi hapa, kuna viongozi hapa ambayo wanataka kuwasalimia. Niwaacha niwaite moja moja. Tuko hapa nyuma, tuko hapa na mheshimiwa Peter Kenneth. Wacha wasalimie dakika moja. Abanduba Brigadia Mulembe. Mulembe! Mulembe swa! Swa swa! Niseme hivi, huyo ambaye ni mpinzani wetu amekuwa kwa serikali miaka 9. Hii barabara iko kitu imefanyiwa? Mimi najua kwa serikali ya baba mwaka moja hii barabara ni nywe. Ya pili, huyo weta na timu yake ya sungura wajanja, yeye anasimama Senate na anaamini watapewa 30%. Sio ni sungura mjanja? Na amekuwa sungura mjanja kwa miaka mingi. Leo huyo sungura mjanja mwingine, huyo Ruto, amesikia baba ataleta mbolea 2000, anasema hata yeye ataleta 2500. Kazi yake ni kufuatafua. Nimalizie niseme hivi, mimi nimetoka Central, pahali Uhuru anatoka, pahali Mother Karua anatoka, na vindu vichenjanga. Sisi tunaunga baba mkono, na kwa hii safari tumeenda Vihiga. Vihiga yote ngome ya baba. Busia ngome ya baba. Chanzoia ngome ya baba. Na Bungoma ngome ya baba. Tarehe 9 rais ni Raila Amolo. Mungu abariki. Haya, tuko hapa na mheshimiwa Eseli Simiyu. Brigadia we! Brigadia we! Mmefurahia baba? Mtampa kura baba? Sasa mimi mwenyewe nitakuja chini mashinani tuongee kidogo kidogo, tutengeneze kura ya baba, si ndio? Unakubali hivyo? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tuko hapa na mheshimiwa Unyonga kutoka Kisii, senator ambaye anatarajiwa Kisii, anaitwa Richard Mamoina Unyonga. Mulembe! Mulembe handi! Mulembe swa! Swa swa! Swa swa! Swa pale Kisii, mnajua mimi nilikuwa naibu chama bwana mheshimiwa Watangula. Nikamwambia wacha tungojee, tuache huyu mzee amalize miaka yake ndio tuanze kujipanga. Kule Kisii wamesema hivi, nyumba za Mulembe ni 20, Waluya muko 18, wa Kisii 19, na Mukuria ndiye anafanya 20. Nyinyi mtatuambia vile mnataka. Mnataka mzee Raila? Mnataka mzee Raila? Nionyeshe hivi. Asante. Haya, tuko pale na mheshimiwa Edwin Sifuna dakika moja, na akifuatwa na mheshimiwa Kale Bambisi wa Saboti.
Bana befwe mulembe mulembe swa mulembe tei ni Edwin Sifuna Secretary General kumukanda kwa papa bali ODM esese nechina nano kusaba bana befwe kukativya tawe efwe kumanyile kuli papa inoka kuzimba sikila lola kukapa chikura talakini kabu kule kale bali Senate Speaker Kenneth Marende uicha kui kharebwe neyo kabu kule sibeti siye Sia Kenya emufu kawe elese mweshimu oparanya aliana none nasi ada na kukacha makalita oparanya andiacha kile kasi kale kawe elese ulimundu wana anuali ilianchi nabole akwela harina matawe akwela harina matawe na mimi nataka kuwauliza baba hajatupatia masharti yoyote baada ya kutupatia hiyo nafasi mbili ile ndugu yetu wengine wametumwa waende wakamue kwa ngombe ambaye ni ndume atiwatoe maziwa inawezekana Kwa shamba ya miwa unaweza kutoa miogo ndani umepanda juu ya mapera unatarajia kuvuna maembe itawezekana hapa kuna 70% ya weta kweli waonyeshe hakuna 70% hapa nda hakuna 70% yote ni ya baba asante sana mheshimiwa Isaac Wabuke Bond wa brigidia mulembe mulembe swa mulembe te somo na wenyewe samwa manyile ndake na mchingo chenywe malembe ndile kuenje kura so mwana ne kwa rero mzakhulu omzakhulu ino ha unyili siyasika kama nyina ha kuwa ubunge bwatonga re ni msore rwenye etala nyabunu ono ino ita haya mheshimiwa Kaleba baba mimi ndio wabuge Isaac ama wabuge junior mimi ndio niko kwa tikiti yako ya ODM na hapa hivi atuna mtu yote wa Tanga Tanga farasi ni wawili Wabuge Junior na Daktari Ezeli tuachie tupambane hapa na tukuletee kura zako na tukuletee kiti asante sana huyu ni mtia wetu Okirinyi mmemwona Kaleba Misi haya nionyeshe kwa ishara ya mikono wale wanataka baba hawe rais wa tano baba Raila Amolo vijana faa vijana faa sasa leo jana mliona tulikuwa Trans Nzoia Na mkaona umati mkubwa jaionekana kule Trans Nzoia. Trans Nzoia wamefunga kura za baba, wakafunga, wakalock, wakapea baba ufunguo wako nayo. Sasa saa hii mfunge kura za Bungoma kama Trans Nzoia kwa serikali, Bungoma haiwezi kuwa kwa upinzani. Asanteni Mungu awabariki. Tuko pale nyuma na mheshimiwa Emmanuel Wangwe na mheshimiwa Seka Miradi. Pelekea dakika moja wasalimie kutoka Kakamega. Wanini Muroli nyala. Muroli nyala. Muroli nyala. Ono soraji wangu jirina wakono. Watu wana wakono wekubali baba. Watu brigadia mnasema nini? Wakato wekubali baba. Tutarudi na daktari Eseli. Tuongee chini kwa chini. Tukiwasalamia kwa leo. Nasema tuunge baba mkono. Tarehe 9 mwezi wa 8. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Awe mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Haya mheshimiwa Seka Miradi. Botogiria wewe. Baba mimi nimesoma hapa pale St. Paul's Narati. Watu wa Burigijia nimekaa nao tangu asubuhi wamesema wewe tarehe 9 mwezi wa 8 wewe ndio rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Mtapigia baba kura. Asanteni sana. Haya Gavana Ngwai kutoka Kisii County. Thank you, Kyo. Abantu ba mulembe. Amjambo. Ebulipe salamu ya the fifth president wetu. Mimi nimekuja hapa kama gavana kutoka Kisii lakini nataka kuambia mambo ya jinsia. President wetu ndiye ameleta jinsia. Hii mambo naona magavana hapa wangekuwa hapa kama si yeye.
sisi kama magavana kushinda magavana 30 zote tuna support the fifth na sisi kutoka na mimi pia hata kutoka Kisii tumesema kwamba tukifika 9 president wetu ni Raila Amolo Odinga. Sasa tuko hapa na governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Watu wapokezea mjambo. Mjambo tena. Mione salamu za baba, za baba, za baba. Watu wapokezea vile mnajua. Mimi natoka kwenye Kakamega. Mimi ndio gavana wa Kakamega. Na mnaona vile natembea na viongozi kutoka Kakamega. Ni kule Kakamega tuliamua ni Raila Amolo Odinga. Nimekuja hapa kumuomba nyinyi watu wa Bungoma. Kwa sababu sisi wote ni watu wa Mlembe. Tuungane na watu wa Kakamega, watu wa Busia, watu wa Vihiga na watu wa Trans Nzoia tuingie kwa serikali. Serikali iko hapa. President ule ujao hako hapa. Na tayari mnaona vile ameanza kupa sisi vitu. Na ile yote ambayo anasema nina hakika atatekeleza. Kwa hiyo namuomba watu wa Bungoma tutembee pamoja tupigie Raila Amolo. Haya Senator Musoroga yuko hapa kutoka Kakamega. Dakika moja Senator. Aya Kamau. Oye tena. Tuko na Kamau hapa kutoka Murang'a. Wanaita kidia mjambo. Pokeeni salamu ya mama Martha Karua tu. Wangu ni moja watu wa Central mzee wamedhamini matamshi yako ya kuwa pesa mkikuyu mtu wa Central ilindwe na mtu mmoja anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Asante sana. Nikimaliza mwizi akiwa mmoja anaitwa mwizi. Watu wawili wanaitwa nini? Haya tuambie hao waizi. Hao. Hao waizi hao. Hao. Asante. Haya tuko hapa sasa upande hii. Nataka nianze na Cabinet Secretary Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Eugene Wamalwa yuko hapa. Atongareni Mlembe. Mlembe swa. Mlembe te. Mlembe mia. Mwehoele President wa Habana wa Kenya. Mwehoele Governor wekwe Wangamati. Mwehoele Vami wekwe Bozu Mwamie Seri. Mwembe Mainazio. Mwembe Aluke Kulinayano. Enyuma nile kwesule wa Antwa Brigadier. Kwesule Mheshimiwa Raila Odinga ni ndege ukiwa umepoteza network. Unauliza kwesule akuonyeshe, si ndio? Na mimi nimekuwa kama Kwesule pale serikali itakuwa si nyinyi mnajua mimi wanajua. Mimi huwa ziendi upinzani. Sasa mkiniona hapa na baba mjue the next government and the next president leo amefika brigadier. Sawa. Na hiyo ndio sababu nimekuwa nauliza weta. Na leo nataka nimwachie swali akipita hapa muulize. Kama ako sure Ruto anaenda kuwa rais, mbona yeye bado anakuja kusumbua watu wa brigadier, watu wa Bungoma tuwaumpe senator? Si amejua anaenda kuanguka? Si yeye sababu bado anarudi hapo kutafuta usenator? Otherwise yeye angekuwa kama mimi angoje kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Mimi niko nyuma ya baba sababu tayari ametangaza. Akiunda serikali sisi tuko wapi? Ndani. Oparanya yako wapi? Ndani. Orenda yako wapi? Ndani. Muliza wapi? Sisi wote ndani. Sawa? Na hiyo ndio sababu tumeamua zote kutoka 31st January kutukiwa kule Kakamega. Kama nyumba ya Mlembe tulisema kutoka brigadia hapa hadi Budalangi, kutoka Swam hadi Luahaha,
sote tutasimama na baba tarehe 9 mwezi wa 8. Hapo tumekubaliana? Kuliara mwana wa brigadia? Kulake ndalala. Na baba nataka tu niombe msamaha watu brigadia kidogo, sababu hii barabara kutoka brigadia kwenda Misihu imetelewa kuisha. Lakini sasa tuko na contractor ameanzia kule Misihu, na tumeambiwa kabla baba kuapishwa tunataka hii barabara imalizwe mara moja. Asante Mungu abariki. Haya brigadia oye. Tuko hapa na Senator Professor Ngome. Tuko hapa na mheshimiwa woman rep anaitwa Redinalda Wanyonyi, tulikuwa naye bunge. Tuko hapa na mheshimiwa Washirisia, mheshimiwa Waluke ambaye alikuwa ameenda ziara kidogo, sasa amerudi kutoka ziara. Wote tueleze ziara ilikuwa namna gani? Haya bandu hapo nikitia mlembe. Omaye nyonyo yemu kuita angalike na sikira sema mami na ngata mwa halale kusata papa ya nana na sebweke cha frata. Nenye mbabe netu wakaya papa kama wali mwenye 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 kwa mwenye mwenye. Na muna hiyo hati na mwenye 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 wama wenye. He? Wenge mwenye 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 papa jikura nenye mbona na. Tunataka jamii ya Waluya, jamii ya Mlembe Nation, tuwe very careful kwa hii kura ambaye nakuja hii. Sisi serikali inaundwa na Raila Amolo Odinga. Baba Devisi ni mwona hapa? Kura yako usipatishe kupika kura, kura pikia Azimio, kura pikia Raila. Wangapi wanasema nimesema sawa sawa? Pikia Raila kura. Na sisi matunda hii ambayo tunahitaji yote tutapata hapa. Sisi hatutapatisha kupiga kura yetu. Wetengula wanatanganya, mudavati wanatanganya. Sasa tunataka watu wapya kama Oparanya, kama Eugene na wengine. Kura ya ugava na pikia Wangamati ndio huyu. Yule mungina hata onaka angava na befwe na nina wachana na huyo. Enyeye hupila kura na anu Wangamati. Defwe kulama mina pana huku, nemakasini kakupa mina hurieni. Alafu Ngome, nende mama Mazibaini baba, mama Nasiali ya, ui mama chongi. Nende Benadi, nende Benadi, Benadi Wanjala. Ha, Brigadia we, tuko pale na Daktari Peter pia wa Kimilili yuko hapo. Watu wa Brigadia, kwa kumalizia, nataka kuuliza nyinyi swali. Nani ameangaikia hapa watu ya Kenya? Ni nani? Nani amefungwa mwaka 9 kwa sababu ya Wakenya? Nani ameleta demokrasia hapa Kenya? Nani ameleta multiparty hapa Kenya? Nani ameleta devolution hapa Kenya? Nani ameleta Martha Karua hapa Kenya? Iko swali lingine nataka kuuliza nyinyi wote brigadia. Nani amekula mahindi hapa Kenya? Nani amekula mbolea hapa Kenya? Nani amehujumu uchumi wa Kenya? Nani amekula mali ya Wakenya? Nani ameongoza ufisadi katika Kenya? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Sasa tunasema mwizi na watu yake yote waenda wapi? Waenda wapi? Waenda wapi? Wacha baba tufungie mkutano sasa. Asanteni sana. Hello. Unakubali kwa wanajeshi wa baba? Unakubali kwa wanajeshi wa baba yuko mkono. Basi tarehe 9 mwezi wa 8 baba kama mjeshi mkuu alitoa amri kwa jeshi lake. Anasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, vijana fire, mama fire, mama fire, mama fire, vijana fire.